Yes. Mafans wa Freddy Jakadongo, tarehe moja mwezi wa nane mwezi wa hii Agosti yani 2022. Freddy Jakadongo will release a video of Duto Rumo zote zinaisha. Yeah. Ni Duto Rumo gamalas. I Loch Kenyatta tinde onge. Ni Duto Rumo gamalas. I Kata Loch Moi tinde onge. Ni Duto Rumo gamalas. I Kata Loch Uhuru dhi rumo jowa. Ni Duto Rumo gamalas. I Kata teko corona tinde onge. Bas, tarehe moja mwezi wa nane. Tazama video there. Subscribe to Freddy Jakadongo YouTube channel. And also please do the same kindly to MC Malas. Tuko together. Thanks.